Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School. Hii ni Loleza TV. Katika jukwaa la uwekezaji lililofanyika katika kipindi cha maadhimisho ya Kimondo duniani, maadhimisho haya yanafanyika hapa mkoani Songwe, wilaya ya Mbozi, katika kijiji cha Ndolezi kilipoanguka Kimondo zaidi ya miaka 80 iliyopita. Katika jukwaa hili la uwekezaji kulitolewa elimu juu ya kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, ambapo meneja wa kanda nyanda za juu kusini Pendo Gondwe aliendesha mjadala wa kutoa elimu na kuruhusu maswali na majibu kuhusiana na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC. Uwekezaji Tanzania kilianzishwa mwaka 1997. Kikipewa malengo makuu matatu. Ya kwanza kabisa ni kuratibu, pili ni kusaidia katika promote fursa za uwekezaji, tatu ni kuvutia wawekezaji na kuweza kusaidia wawekezaji ambao wameweza kuwekeza hapa nchini. Lakini jukumu letu lingine kubwa ni kuishauri serikali kuhusiana na masuala mazima ambayo yanahusiana na uwekezaji. Chini ya kituo cha uwekezaji kuna maeneo ambayo kuna eneo ambalo tumelitenga ambalo linatoa huduma za mahala pamoja. Tunatoa huduma hizi za mahala pamoja ili kuweza kuwasaidia wawekezaji wasiweze kupata shida na kuzunguka kwenye sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo ukifika TIC utapata huduma ya kuweza kusaidiwa katika kufungua kampuni, na pia utasaidiwa katika suala zima la kuweza kupata leseni mbalimbali. Kwa hiyo tuna huduma ambazo zinatolewa na BRELA kwa ajili ya kusajili makampuni. Lakini pia tuna huduma ambazo tunazitoa za kusaidia kupata leseni mbalimbali kwa ajili ya kumsaidia mwekezaji kufanya biashara. Huduma zingine ambazo tunatoa ni kwa wawekezaji wageni ili waweze kupata vibali mbalimbali kama vile vibali vya ukazi pamoja na vibali vya kuwaruhusu kufanya kazi hapa nchini. Lakini pia tuna maofisa mbalimbali kutoka kwenye ofisi mbalimbali za serikali, taasisi pamoja na ofisi mbalimbali za serikali kama vile TRA, NEMC, OSHA, TFDA, TANESCO. Kwa nchi za Afrika Mashariki, Tanzania inaongoza kwa kupata wawekezaji wengi zaidi. Kama mnavyoona ni mwaka 2016, uwekezaji ambao ulikuja Tanzania ulikuwa mkubwa kuliko uliokwenda nchi ya Kenya pamoja na ukichanganya uwekezaji uliokwenda Kenya pamoja na Rwanda. Kutokana na ripoti mbalimbali ambazo zimetolewa, hii ripoti ilitolewa mwaka 2017 ya Ernest & Young inaonyesha kwamba Tanzania ni moja ya nchi 10 bora ambazo zinavutia katika Afrika kwa wawekezaji, kwa kuvutia wawekezaji. Na ripoti ya RMB pia ilionyesha kwamba Tanzania ni moja ya nchi 10 bora tukiwa namba 7. Kwa nini wawekezaji waje kuwekeza Tanzania? Kuna maeneo mbalimbali ambayo tumeyafanyia research na kuna institution mbalimbali duniani ambazo zimefanya research kuona kwamba ni kwa nini Tanzania iko ni kwa njia ipi ambayo Tanzania inaweza ikacompete kidunia, yani globally. Na tumeona kwamba maeneo haya ndio yanatufanya tuweze kuwa among hizo nchi 10 bora za Afrika. Kwanza ni kuhusiana na swala la amani. Alafu pili ni kuhusiana na kukua kwa uchumi. Ya tatu ni kuhusiana na natural resources. Alafu ya nne, kwa upande wa natural resources tumeongelea vitu mbalimbali, lakini ninaweza nikakitaja kimoja ambacho ni muhimu sana kwa eneo hili la Songwe, kuhusiana na swala zima la uwepo wa ardhi yenye rutuba. Kwamba ametoka kuongelea kiongozi wa Momba kuhusiana na bonde ambalo linahitajika kwa ajili ya kulima mpunga. Kwa hiyo kama Tanzania tuna eneo lenye rutuba ambalo ni zaidi ya ekari milioni 44,
lakini ni chini ya 20% ambalo limeweza kulimwa. Kwa hiyo unaweza kufahamu ni kwa jinsi gani nchi yetu ilivyokuwa na opportunity kubwa kwa upande wa kilimo. Tunatoa exemption kwenye upande wa machines pamoja na kwa upande wa machines kwa wawekezaji ambao wanataka kuleta mashine kwa ajili ya kuwekeza wawalipii import duty, inamaanisha kwamba ni 0%. Lakini kuna vile vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwekezaji unaanzishwa, lakini si capital goods. Kwa hiyo tumesema kwamba ni deemed capital goods. Ni muhimu kwa ajili ya uanzishaji wa uwekezaji, lakini haviko kama capital goods. Kwa hiyo tumevipa exemption ya 75% kwa vitu kama generators, motor vehicles, equipment mbalimbali kama electrical equipment. Alafu kuna building materials, hizo tumezipa deem na tukaziita kwamba ni deemed capital goods. Kwa hiyo zinapata exemption ya 75%. Alafu kuna maeneo mengine ambayo pia tumeangalia, kwa mfano kwa upande wa building materials, kuna mwekezaji anaweza kaingiza madirisha. Kuna fursa mbalimbali katika uwekezaji ambapo tutaongelea kidogo kuhusiana na uwekezaji katika pharmaceuticals, ambapo Tanzania ina import karibu 85% ya pharmaceuticals kutoka nje. Kwa hiyo tunatumia karibu dola milioni 150 mpaka dola milioni 200 kwa ajili ya kuingiza madawa pamoja na vifaa mbalimbali vya madawa. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji waweze kuwekeza kwenye viwanda vya madawa, alafu pia waweze pia kuwekeza kwenye equipment mbalimbali kwa ajili ya mahospitali. Eneo lingine ni eneo la uwekezaji katika kilimo. Tunakaribisha wawekezaji waweze kuwekeza katika kulima mbegu mbalimbali kwa ajili ya mafuta, kwa sababu mpaka sasa hivi nchi inatumia karibu dola 294 kwa ajili ya kuingiza mbegu, kuingiza mafuta mbalimbali ambayo ni mbegu wanaita crude oil. Na demand mpaka mwaka 2030 itafika demand karibu tani 700. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji waweze kuwekeza kwanza katika kilimo, alafu pili katika kuprocess hayo mafuta, hizo mbegu kwa ajili ya kutoa mafuta, lakini pia kuweza kurefine ili yaweze kutumika. Pia tunakaribisha wawekezaji kuwekeza kwenye cotton. Livestock, kama mnavyofahamu kwamba Tanzania ni nchi ya pili katika Afrika kwa kuwa na ng'ombe wengi sana. Kwa hiyo kuna a lot of opportunities kwenye upande wa livestock. Kwenye swala zima la fishing na aquaculture. Lakini pia kama shule yetu ya leo jinsi ilivyo tumekutana hapa kutokana na swala zima la kimondo. Kwa hiyo kutokana na hicho kimondo, kuna fursa mbalimbali ambazo zimeweza kuibuka ambazo zitatusaidia sisi katika kusaidia kuweza kuongeza juhudi katika kupromote utalii. Kwa hiyo Tanzania kama mnavyofahamu ina brands kubwa tofauti. Tuna Mlima Kilimanjaro, tuna Serengeti, tuna Ngorongoro, tuna Kimondo, lakini kuna opportunities nyingi sana, kuna fursa nyingi sana ambazo tunazihitaji katika kuna fursa nyingi sana za kwa mfano ujenzi wa hotel. Kwa upande wa infrastructure tunahitaji wawekezaji waje kuwekeza kwenye soft pamoja na hard infrastructure, kwa kumaanisha kwamba
kwenye hard infrastructure, tunawakaribisha wawekezaji waweze kuwekeza kwenye maeneo ya ujenzi wa reli, airports pamoja na railways. Lakini pia tunawakaribisha wawekezaji waweze kuwekeza katika maeneo mengine kama vile telecommunications. Mimi ndio langu ni dom. Ni kwamba nimeelezea uwekezaji kwenye siku moja nilizaje kuna uwekezaji kati ya taasisi ya serikali na serikali. Na wote mlioweza kutuletea maswali ambayo ni mazuri na kusaidia katika kuchangia kuboresha utendaji kazi wetu. Kwanza kabisa kulikuwa kuna swali kuhusiana na kama taasisi za serikali zinaweza zikawekeza kwa pamoja. Tumekuwa tukipokea miradi kadhaa mbalimbali ambayo inakuwa ni kati ya taasisi za serikali. Kwa hiyo kama hizo taasisi za serikali zimeamua kutengeneza kampuni zikawekeza kwa pamoja, ni swala ambalo linaruhusiwa tu. Katika maeneo ya urithi wa utamaduni ilikuwa hatuwekezi, lakini yalikuwa yanatoka kwa ajili ya elimu na kumbukumbu. Lakini sasa hivi kuna mpango wa kuwekeza kwenye maeneo hayo. Je, nyinyi mnaingizaje kwenye nani hizi aidha kwenye kanuni zenu au kwenye sheria zenu za uwekezaji? Swali la pili ilikuwa ni kuhusiana na urithi wa utamaduni. Kuna mabadiliko na kama TIC tunaweza kupromote fursa za uwekezaji ambazo zipo katika urithi wa tamaduni zetu mbalimbali. TIC kama TIC tuna sekta kuu, tunaita priority sectors ambazo tunazipromote, ambayo ya kwanza ni viwanda, kilimo, kuna utalii, kuna sekta za miundombinu, kuna sekta za madini, extractive industries, na sekta nyingine mbalimbali. Lakini haimaanishi kwamba hatuwezi kupromote sekta zingine ambazo zinaibuka, ambazo zinahitaji sisi kuweza kuzinadi. Kwa hiyo tunakukaribisha, na kama kuna maandiko yoyote ambayo unaona kwamba sisi inabidi tuyafanyie kazi, tukae chini pamoja na nyie ili kuona ni eneo gani ambalo linaweza likawa na fursa, hiyo inaruhusiwa na tunaweza kufanya hivyo. Kwa jina naitwa Robert kutoka shirika la maendeleo ya kilimo Afrika Mashariki, inaitwa Kilimo Trust. Swali langu kwa mwasilishaji ni moja lenye vipengele viwili. Swali langu, kumekuwa na malalamishi mengi hasa kwa wawekezaji wa ndani wanapotaka kuwekeza, kwa maana ya kwamba utaratibu wa uwekezaji umekuwa ukihitaji vibali vingi sana, lakini pia kumekuwa kuna mlolongo wa siku nyingi au muda mrefu kupata vibali hivyo. Swali langu, nini mnafanya kama TIC kupunguza aidha upatikanaji wa hivi vibali au upatikanaji kwanza wa vibali muhimu au watu waanze kuzalisha alafu ndipo wapate hivi vibali vingine, na ni namna gani mnafanya kupunguza upatikanaji kwa maana ya siku za upatikanaji wa vibali hivi? Asante. Swali lingine lilikuwa ni kuhusiana na malalamishi ambao ni kuhusiana na utaratibu na mlolongo mrefu katika utoaji wa vibali. Ni kweli kumekuwa na changamoto. Kama mnavyofahamu, sekta ya uwekezaji ni sisi kama TIC, kuna vibali vingi ambavyo si vyote vinatoka TIC peke yake. Kwa hiyo kuna institution mbalimbali ambazo ziko zinafanya kazi kwa karibu na TIC ili kuweza kuwahudumia wawekezaji. Kama nilivyosema hapo awali kwamba tuna huduma za mahala pamoja, yani one stop facilitation center, ambapo lengo kuu la kuanzishwa hiyo one stop facilitation center ni kuhakikisha kwamba huo mlolongo ambao wawekezaji wamekuwa wakipata kutokana na kuomba vibali unapungua. Kwa hiyo taasisi mbalimbali zimeanzishwa chini ya TIC kama TRA, kuna NEMKI, kuna OSHA, kuna Wizara ya Viwanda na Biashara. Wote hao wako TIC kwa ajili ya kusaidia kupunguza huo mlolongo
wa utoaji wa vibali, na badala ya mwekezaji kutembea kutoka kwenye ofisi moja kwenda ofisi nyingine, anatakiwa kufika TIC ili aweze kusaidiwa kupata hizo huduma zote mahala pamoja. Lakini vile vile kuna changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza, ambapo zimekuwepo kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo tumeamua kama TIC tumeunda committee inayoitwa National Investment Facilitation Committee, na lengo lake kubwa ni kuondoa utata pamoja na changamoto mbalimbali ambazo wawekezaji wamekuwa wakizipata. Sheria mbalimbali zimekuwa zikikinzana kwa bahati mbaya. Kwa hiyo lengo la kuwepo na NIFC ni kuhakikisha tunazichambua hizo sheria ili kuhakikisha kwamba mwekezaji anapata unafuu katika mwekezaji anaweza kuhudumiwa na anakuwa hapati usumbufu kutokana na hizo sheria zetu wenyewe. Naweza nikatoa tu mfano mmoja kwa wawekezaji wa kigeni. Utakuta anaambiwa kwamba ili aweze kupata kibali cha kukaa hapa nchini ni lazima awe na leseni ya biashara. Lakini sheria yetu hiyo hiyo pia inasema kwamba ili aweze kuwa na leseni ya biashara ni lazima awe na kibali cha kukaa hapa nchini. Kwa hiyo mlolongo unaanzia hapo. Kwa hiyo NIFC imeundwa kwa ajili ya kusaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili wawekezaji. Na tangu mwaka jana ambapo NIFC imeundwa mwaka 2017 mwishoni, zaidi ya changamoto 50 zimeweza kutatuliwa. Na kumekuwa na kwenye suala zima la kupunguza mlolongo wa utoaji wa vibali, tumejaribu kukaa na kuhakikisha kwamba tunakuja na mchanganuo ambao utaonyesha ni kipi ambacho kinahitajika kupatikana kwanza kabla ya kingine, ili kupunguza msongamano wa maombi pamoja na msongamano wa kuomba vibali. Kwa mfano naweza nikatoa mfano, mwekezaji anaweza akaomba mwanzoni mwekezaji alikuwa akifika anaomba kibali cha ukazi, kibali cha kazi, anatakiwa kuleta labda documents 10, na kama anaombea wafanyakazi 10, inamaanisha hao wafanyakazi wake 10 wote lazima wawekewe documents kutoka kwenye hiyo hiyo ofisi moja. Lakini ili kupunguza huo msongamano, NIFC imesaidia kwa sasa hivi atakayeleta, kama kwa mfano ni kampuni italeta maombi ikiwa na documents za kampuni na hao watu wao wote ambao wanaombea. Kwa hiyo kunafunguliwa kampuni la faili la kampuni na sio faili la mtu binafsi, ambao faili la mtu binafsi ilikuwa inabidi kuweka documents za kampuni zote. Kwa jina naitwa Michael. Sala kwanza nzangu pale nyuma na fita ile kesha nilizia, lakini pia nilikuwa na swali la pili kidogo sana, kwamba sisi kama wawekezaji wa ndani, nyie kama TIC, ni favorable condition zipi tutakuwa tunapewa kutofautisha na wawekezaji ambao wanatoka nje ya nchi? Wawekezaji wa nje, kwa wawekezaji wa ndani ili kuweza kupata incentives, mradi wake unatakiwa uwe ni wa dola laki moja tu, kwa kumaanisha kwamba karibu milioni 200 na kama 20 hivi. Lakini kwa hiyo akileta mradi ambao una wa dola laki moja, anapata incentives zote ambazo nilikuwa nimezitaja awali. Lakini mwekezaji mgeni ni lazima aweze kuwa na mradi ambao ni sio chini ya dola laki tano. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kwamba ili mgeni aweze kupata hizo incentives ni lazima mradi uwe wa dola laki tano, lakini kwa Mtanzania anaweza kupata hizo incentives zote kwa dola laki moja tu. Kingine ni kuhusiana na sifa za mradi ili uonekane kwamba ni mradi wa uwekezaji. Kwa hiyo kwa Mtanzania mradi ni lazima uwe ni wa dola laki moja, ni lazima kuwe kuna mchanganuo wa biashara angalau wa miaka mitatu. Lazima pia mwekezaji aweze kuleta bank statement ya kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani anaweza aka implement huo mradi katika kipindi hicho cha miaka mitatu. Lakini pia ni lazima aweze kusajili kampuni. Kwa hiyo tunahitaji documents ambazo zitaonyesha kwamba huyo ni kweli ni mwekezaji na ana kampuni yake.
Cha mwisho tutahitaji tu maelezo kutoka kwa shareholders kwamba wanahitaji kuwekeza kwenye eneo fulani la mradi. Kwa hiyo baada hapo tuna utreat kama ni lakini kuna swala la zima la ardhi kwamba mwekezaji lazima aonyeshe kwamba anawekeza huo mradi kwenye eneo lipi. 20 una process hiyo exemption ya mifugo 20. Sasa nadhani hiyo pia ina changamoto. Nataka ni hold your cue. Kama vifaa vinaainishwa na mtaalamu kwamba itatumia mifuko pengine 500, 700. Basi hiyo exemption ihusishe the whole package ya hizo matirio ili mtu asiende process kila anaponua bati tatu au bati tatu. Ujenzi wetu unaweza kuwa na milioni 700, si rahisi kukua na milioni 700 zote kwa pamoja. Sasa how do you unafanyaje ili kumwezesha mwekezaji aende speed? Nimeshawahi kukutana na problem. Yaani una ukishapata exemption unaona feli ukanunue. zile vionga sambazo unaweza kuzipata. Hizo ni changamoto ambazo kupenda mtu kuzisiri kidogo. Kwa kifupi tu ni kwamba sasa hivi exemption inakuwa process kama package. Kwa hiyo ukileta maombi yakiwa na BOQ, yakiwa anaonyesha kila item ambayo kama mwekezaji unataka kupata exemption, TIC tuna forward moja kwa moja kwa TRA ambao wana process kama package na process kitu kimoja kimoja. Na sasa hivi tuna encourage wawekezaji wetu karibu wote wasiwe wanaleta ombi moja moja kwamba tunahitaji labda gari moja, tunahitaji kitu fulani. Tunawaencourage waweze kuleta document ambayo itaonyesha items zote katika miaka mitatu ambazo zitahitajika katika swala zima la kuwekeza. Asante. Kielezo kwa fupi, kwa nini walishiriki katika maadhimisho yao ya siku ya kimondo duniani? Meneja wa kanda TIC alisema. Ndio Gondwe, ni meneja wa kanda wa kituo cha uwekezaji nyanda za juu kusini. Tunashukuru sana kuweza kuwa sehemu ya washiriki na waandaaji wa kongamano hili la uwekezaji katika mkoa huu wa Songwe, wakati wa kipindi hichi maalum kabisa cha kusherekea sherehe za kimondo duniani. Kongamano hili ni muhimu sana kwa nchi yetu na especially kwa ukanda wa nyanda za juu kusini, kwani limeweza kuibua fursa mbalimbali na limeweza kutangaza fursa mbalimbali ambapo kabla ya hapo nadhani Watanzania wengi walikuwa hawajazifahamu. Tungependa kuitangaza Songwe kwa kupitia kongamano hili, hasa kwa kuweza kutangaza fursa mbalimbali ambazo mkoa wa Songwe umeweza kuzionyesha. Kwanza ni sekta ya utalii, ambapo katika sekta ya utalii imeonekana kuna umuhimu wa kuanza juhudi maalum ambazo zitasaidia katika ujenzi wa mahoteli pamoja na sehemu mbalimbali za burudani ambazo zitasaidia katika kuhakikisha kwamba wageni ambao wanakuja kuangalia kimondo pia wanapata sehemu ambazo wataweza kupumzika na kuweza kupata burudani mbalimbali. Lakini pia mkoa wa Songwe ni mkoa muhimu sana katika masuala mazima ya uwekezaji katika eneo la kilimo. Kwa hiyo tumetumia fursa hii kuweza kutangaza sekta ya kilimo, ambapo tunafahamu kwamba juhudi zinahitajika kwa Watanzania pamoja na wawekezaji wengine wengi kuweza kufika kuja kuwekeza kwenye kilimo cha mazao mbalimbali kama vile mazao ya mbegu za mafuta, mazao ya kilimo cha mahindi, kilimo cha mpunga, kilimo cha kahawa na mazao mengine mengi mbalimbali. Lakini pia tunatumia nafasi hii kutangaza mkoa wa Songwe, ambapo tunaona kwamba mkoa wa Songwe ni mkoa muhimu sana katika kutangaza fursa zingine mbalimbali za uwekezaji kama vile kwenye eneo la usafirishaji, lakini eneo pia la miundombinu, kwa sababu huu ni mkoa mpya na kuna maeneo mbalimbali ambayo yanatakiwa kuwekezwa kusaidia mkoa uweze kufikia kuendelea kupiga hatua na kupata maendeleo zaidi.